Karibu tena mpenzi mtazamaji katika vipindi vyetu vizuri vya mfululizo wa mafundisho ya afya. Na mimi naitwa Dr. Yusuf Mohamed, ni maarufu kwa jina la Dr. Nature. Na karibisha tena katika kipindi cha leo, nataka tujifunze faida za matumizi ya mbegu ya parachichi. Imekuwa ni kawaida tukila parachichi mambegu yale tunakuwa tunayatupa tu bila kujua kwamba yana faida kubwa sana. Yaani kama tungeza kujua tusingekula parachichi afu tukachukua ile mbegu tukaitumia katika matibabu au katika kuongeza virutubisho vya chakula. Sasa mbegu ya parachichi kwa nini nimeileta kwenu? Kwa sababu mbegu ya parachichi ina virutubisho 70% ya vile ambavyo vipo kwenye ile nyama ambayo huwa tunakula. Kwa hiyo kwa mfano kama umekula parachichi alafu ukatupa lile limbegu, yani kama hivi, ulikuwa umepewa shilingi 100 ukatumia shilingi 30 alafu 70 ukaitupa jalalani. Ni vitu vya thamani, lakini kama haujui inakuwa huwezi kuelewa thamani yake, na nipo hapa kukuelewesha jinsi ambavyo unaweza ukanufaika na hiyo mbegu ya parachichi katika tiba, lakini pia katika swala zima la chakula. Sasa mbegu ya parachichi ina nini? Kama ambavyo ilipo hivyo parachichi yenyewe, mbegu ya parachichi imekuwa ikitumika kwa miaka mingi sana kwa ajili ya tiba, lakini pia kwa ajili ya chakula. Na wengine wamekuwa kitumia kwa ajili ya kutengeneza wino, lakini sipo huko. Mbegu ya parachichi ina virutubisho vifuatavyo: vitamin K, vitamin B, vitamin C, madini ya folate, manganese, magnesium, potassium, madini kibao, ambayo yote haya yanatumika kwa ajili ya kuimarisha mili yetu na kutusaidia kuweza katika kuweza kushughulika na magonjwa yetu mbalimbali. Sasa mimi kwa uzoefu wangu, lakini pia kulingana na tafiti ambazo zipo, nimegundua kwamba mbegu ya parachichi inaweza ikashughulika na magonjwa ambayo yapo katika mifumo miwili hasa na mitatu tuseme, lakini miwili kwa sehemu kubwa. Mfumo wenyewe ni mfumo wa chakula, yani ule mfumo wa chakula kuanzia huko kwenye kinywa, kwenye utumbo, kwenda mpaka huko chini, lakini pia mfumo wa mishipa ya damu pamoja na moyo wenyewe. Na kidogo pia mbegu ya parachichi inahusika sana na mfumo wa kinga ya mwili. Sasa nitakuelezea kidogo kidogo ili uweze kujua jinsi gani unaweza kunufaika katika kila mfumo. Kwenye mfumo wa chakula, mbegu ya parachichi inaweza ikatibu magonjwa kama vidonda vya tumbo. Kabisa, inaweza ikatibu vidonda vya tumbo. Nadhani kama umeona post zangu za Facebook za siku za nyuma, ukisoma kule chini utaona kuna watu ambao wametumia alafu wakaja wakacomment pale kwamba jinsi gani ambavyo imewasaidia. Kwa hiyo pia na inaweza kukusaidia. Lakini pia matatizo yale ya kiungulia, tumbo kuvuruga, tumbo kujaa gesi, unakula una tumbo linajaa tu bila wakati umekula tu kidogo, vitu kama hivyo, vyote hivyo ambavyo vinahusiana na mfumo wa chakula vinaweza vikatibiwa vizuri na mbegu ya parachichi. Alafu kwenye mfumo wa damu pamoja na moyo, hapo unaweza ukatibu vizuri pressure ya kupanda, lakini pia pressure ya kushuka. Kwa hiyo unapokuwa unatumia mbegu ya parachichi, maajabu ni kwamba katika vitu hivi vya asili, kile kitu ambacho kinaweza kikasaidia kushusha pressure yako, kinaweza pia kikasaidia kupandisha kama pressure yako ipo chini sana. Kwa hiyo huna haja ya kuogopa. Alafu vile vile inaweza kusaidia kutibu magonjwa ya moyo ambayo yanaweza kama yametokana na shinikizo la juu la damu. Kumbuka kwamba ukiwa na shinikizo la juu la damu, pressure imepanda muda mrefu, moyo unaanza kupata kazi kubwa kusukuma damu, kwa hiyo unaanza kutanuka. Na moyo ukitanuka haimaanishi kwamba umekuwa imara, ila unakuwa unapunguza ile nafasi ya kuweza kutunza damu. Kwa hiyo unakuwa hauwezi kusukuma damu vile ambavyo inapasa. Kwa hiyo mtu anakuwa anapata magonjwa ya moyo kwa namna hiyo. Kwa hiyo pressure na moyo vyote vinaweza vikatibiwa vizuri sana na mbegu ya parachichi. Magonjwa mengine, parachichi inaweza ikasaidia kuongeza kinga ya mwili, lakini pia parachichi inaweza ikasaidia kuondoa sumu mwilini. Kwa hiyo kuna vile vipimo ambavyo wengine wanashika, si unaangalia mwili mzima kama una sumu, acha na vitu kama hivyo. Nenda moja kwa moja ukatumie mbegu ya parachichi kuondoa masumu, heavy metals ambazo zinaweza zikawa zime accumulate kwenye mwili. Ikiwa ni pamoja pia na zile free radicals ambazo tunazita kemikali zulaji, ambazo ndo zinafanya watu wanazeeka, watu wanaugua mara kwa sababu ya mwili kuwa na masumu ya namna hiyo. Na kitu kingine, mbegu ya parachichi inafanya kazi nzuri sana kwenye kuzalisha collagen. Collagen hizi ni protini ambazo zinasaidia kutengeneza ngozi pamoja na connective tissue zingine. Kwa hiyo kama una shida ya mikunjo kwenye ngozi yako haina afya nzuri, sio angavu,
akisha kwamba mbegu ya parachichi unaiangalia kwa jicho la pekee. Kwa hiyo kama wewe unaweza kula parachichi kwa ajili ya afya yako, mbegu ya parachichi ni zaidi maradufu. Kitu kingine, mbegu ya parachichi inaweza kusaidia pia kwenye kupambana na saratani. Inaweza ikawa ni kinga nzuri sana kwenye kupambana na saratani. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kwenye vyakula vyako ikaongeza virutubisho. Sasa unaweza ukaniuliza, sasa daktari, unafanyaje kuweza kutumia mbegu ya parachichi ili uweze kunufaika? Nadhani namna nzuri zaidi ni ile ya kukausha. Yaani kausha mbegu ya parachichi ili uweze kutengeneza unga ambao utaweza kusaidia kuweza kutengeneza kuweza kufanya matumizi yako yawe rahisi. Jinsi ya kukausha mbegu ya parachichi. Unachukua tu ile mbegu ya parachichi, unaondoa yale maganda ya nje ambayo mara nyingi huwa yanakuwa ni machafu machafu yale ya nje. Utapata kile kisehemu cha ndani ambacho ni kigumu. Kwa hiyo kile kisehemu cha ndani unaweza ukakigrate kwa kutumia kile kidude ambacho huwa tunatumia kukwangulia karoti. Kama hauna blender, kama una blender ile high speed, unaweza ukaweka mle mbegu yako ukablend ukapata ile vipande vidogo vidogo. Sasa vile vipande vidogo vidogo unavianika kivulini. Lengo la kuanika kivulini ili visipoteze vile virutubisho vyake. Kwa unaanika kivulini, baada ya siku kama 5 siku 6 hivi inakuwa imekauka. Ikikauka unaweza ukatwanga tena ukachuja ukaweza kupata ile unga wake. Sasa ule unga wake ndio ambao unaweza kutumia kirahisi. Unaweza kutumia ukaweka kama unatumia kwa ajili ya chakula tu, unaweza kaweka kwenye juice. Kwa hiyo badala ya kutengeneza juice, unapokuwa kutengeneza juice, unaweka kidogo na ule unga wa parachichi ule ndani unachanganya. Unapata ile juice ikiwa na virutubisho lukuki. Kama unatengeneza unga wa uji, unaweza kuchanganya kidogo na unga mbegu ya parachichi. Inakusaidia kuongeza virutubisho kwa ajili ya familia yako. Kama unatengeneza labda unaweza kuweka kwenye uji, unaweza kuweka kwenye mahali popote pale ambapo unaweza kutengeneza. Lakini kama unatumia kwa ajili ya tiba, labda una vidonda vya tumbo au una shida ya moyo au una shida ya pressure, unaweza ukatumia unga mbegu ya parachichi kama chai. Kwa hiyo unachukua kijiko kimoja kile kidogo, unachota kijiko kimoja unaweka kwenye maji ya moto. Maji ya moto kikombe kimoja. Kwa hiyo unakoroga, unakunywa asubuhi, unaweza ukanywa pia na jioni. Sasa inaweza kategemeana, dozi inaweza kabadilika kulingana na ukubwa wa ugonjwa wako, lakini pia namna ambavyo daktari anaweza nikaona kwamba hiyo unaweza kutumia mara ngapi. Lakini mara nyingi natumia mara mbili, asubuhi na jioni. Kama ni mkubwa sana ugonjwa umekuwa ni mkubwa zaidi, inaweza ikawa mara tatu mpaka mara nne kulingana na ukubwa wa ugonjwa wako. Kwa hiyo ni vizuri unapokuwa ukifanya matibabu umonitor, kwa sababu kama unatumia dawa zingine, kwa mfano labda unatumia dawa za pressure, unatumia dawa za moyo au dawa za kukausha maji kwenye mwili, zile relaxix, ni vizuri tukawasiliana ili tuweze kusaidiana jinsi ya kushughulika na hivyo vitu ili usije ukapata madhara unapokuwa kutumia hiyo tiba. Kwa hiyo nimetoa hiyo kama ushauri, unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo chonde na kusi usitupe mbegu ya parachichi. Itunze, isindike vizuri kama hivyo ambavyo nimesema. Na uzuri ni kwamba unaweza ukaitunza tu kwenye chombo chochote ambacho hakipitishi mwanga, ukafunika vizuri ukaweka kwenye kabati, inaweza kukaa muda mrefu tu na ukaendelea kutumia kwa ajili ya familia yako. Kwa hiyo unaweza pia ukapata, kama unapata changamoto ya kutengeneza au unahitaji dawa ambazo nimeziandaa mimi mwenyewe, unaweza ukanipigia namba yangu ya simu ni 0767759137. Kwa unaweza ukanitafuta kwa ushauri au kama unahitaji dawa nikakupatia. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki. Asante sana.